tutunze misitu yetu nayo etutunze iyo ni kauli mbiu ya tanhania odiodi wanjani wakisangi twaingi furaha kubwa yapakisangi tutunze msitu wetu nayo etutunze ni kauli mbiu ya Tanzania kujadili kwa kina juu ya usimamizi shirikishi wa misitu katika kijiji cha Kisangi na wananchi nao wakaunga mkono wazo la serikali ya halmashauri ya wilaya kupitia serikali zao za vijiji na kuanzishwa utunzaji wa misitu shirikishi kwa kijiji cha Kisangi mwaka 2005. Wazo hilo kutu sisi kama wanajamii wa Kisangi limetoletea tija kubwa sana kwani Kisangi ilikuwa nyuma sana kimaendeleo kwa kukosa shughuli za kuingiza mapato kijijini lakini kwa sasa toka tuanze usimamizi shirikishi wa misitu imetupelekea kupata uvunaji japo matajiri wenyewe na uhakika lakini kwa wale wachache mbao tunawapata kupata pesa za matumizi maendeleo mbalimbali nafanyika mbali na, na kizingatia nyuma kabla usimamizi shirikishi kwa kijiji cha kisangi

na kuweza kufikia hatua ya uvunaji nashukuru sana shirika la mpingo kwa kutufikisha hapa tulipofikia na hatimaye leo kujisikia kijiji kuwa na mradi mkubwa wa mazao ya asilimali za misitu toka tuanze usimamizi shirikishi misitu eh, misitu inapendeza ai jamani misitu inapendeza inapendeza kweli kweli imenona msitu umenona msitu umenona tena unapendeza mzeketwa nafkili metunza msitu ili wazo la kutunza msitu akuna mtu aliwambia ama ni mawazo wenu wenyewe kwa utaratibu wazo la kutunza msitu tulilipata na tulikuwa nalo sisi wenyewe lakini afisa asili wa wilaya yeye alikutana na serikali za vijiji moja kwa moja mpaka kufikia mkutano mkuu wa wanajamii wenyewe ndio waliokuwepo wamekubaliana na kutunza msitu labda baada ya hapo hatua gani ambazo zilikuwa zimefuata mpaka mkafikia kwenye kufanikisha usimamizi wa misitu

hatua zilizofuata baada kupitisha ya kupitisha rasimu kwanza kuikamilisha rasimu ili kuitekeleza matakwa yake yaliyokusudiwa la pili ilifuata kubaini mali zilizopo katika msitu wetu e, labda baada ya hatua hiyo labda kwenye uhibitishaji ni mliingiaje au kitu gani so sasa mlikifanyapakafikawenye mpaka mkafikia kwenye uhibitishaji kitu, kitu, kwanza maamzi yenye ya watu wa mkutano mkuu wa wanajamii ndiyo yaliyotufanya tupate mawazo ya sisi tuingie kwenye ushibitishwaji eh, labda unafikiria kwamba nyinyi mngekuwa mnebaki tu na msitu wenu ambao mmeutunza ny wenyewe bila kuingia kwenye uhibitishaji na kuingia kwenye ushibitishaji labda unaona kuna faida gani kuwepo kwenye ushibitishaji kuwepo kwenye uhibitishaji kuna faida kubwa kwa sababu msitu wetu kwa hali ya nyuma kupo chini ya hlimashauri kadili penyewe likua kuvuna serikali selek, ya kijiji likua nauwezkupata asilimia kum tu amapato asilimia ndogo ndo tunasauri asilimia zote zinabaki kwenye kijiji kwa matumizi ya wanajamii wenyewe labda umezungumzia kwamba kulikuwa na kamati ya maliasiri kwamba anasema wao walikuwa wameandaa sheria ndogondogo labda wana shughuli nyingine zote ambazo wanazifanya ndani ya msitu. zipo kubaini mali zilizopo doria ya, mz... ya mara tatu kwa mwezi na mara moja ya ndege yote ambayo mmekusha yapata au mnatarajia kuyapata Mafanikio tunatarajia kuyapata zaidi na tumekusha yapata. Kitu cha kwanza, kwanza wajumbe wa kamati ya mali asili wamepata elimu ya kutosha ya utunzaji wa msitu na jamii pia vile vile ina hali ya juu katika mikutano mikuu mwenyekiti pamoja na uongozi mzima wa kijiji wa kamati umetoa elimu wazi kwa niaba ya wanajamii wenyewe ili kusudi waweze kujua nini mali zao zilizokuwa msituni zitawafaa labda mpaka sasahivi labda mmeshaanza kuvuna au bado u ndo unaona unapendeza sisi msitu wetu kwa hivi tumevuna tumeweza kuvuna kiasi kikubwa na mapato yetu tumeakita moja kwa moja kwa wanajamii wenye katika shughuli muhimu za u, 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 ujenzi wa zaanati ujenzi wa nyumba ya mganga mapato yetu sisi tumeatumia kwa njia hizo labda baada labda m, m, ujenzi wa nyumba ya mganga amesema ujenzi wa zanati labda kuna shughuli nyingine za jamii ama mnawalipa jamii wanapata kiasi fulani moja moja pesa binafsi au inakuaj mtummoja moja pesa hawapati hila tunafanya kitu kinachowahusu jamii nzima kwa pamoja nakutakia usimamizi mzuri mweshimuwa ketwa ao asante hao ni wanajamii wa kisange wakiwa katika msitu wao wakiwa na shughuli ya uvunaji hao ni akina mama a wa wamevalia jezi za uvunaji vifaa vya uvunaji wapo salama kabisa wakiwa wanavuna mazao ya msitu <coughs> sangi hoye leo ni mkutano wetu wa mgawanyo wa mapato kuhusu mazao yetu ya msitu tuliovuna na tulichokipata kwa hiyo mtamkabisha mwenyekiti atufungulie mkutano karibu mwenyekiti sangi jumbe lengo la kusimama hapa sasa hivi kwamba nikifungue kikao hiki ili tuweze kuendelea na agenda yetu moja tu ya mapato na matumizi na kujua kwamba kitu tulichopata kwenye msitu wetu kwa hiyo nisipoteze muda kikawa nimekifungua asante mwenyekiti kwa hiyo wana kisangi tuo makini na furaha kwa kusikiliza tulichokivuna mapato yetu ni shilingi milioni tano kwa hiyo mgawanye upo kama ifuatavyo almashauri ya kijiji wamejikombea shilingi as asilimia sitini na tano wao kamati ya maliasili asilimia thelasini almashauri ya wilaya wao tumewapa asilimia tano asante sana na mwenye swali anaweza kuuliza mm -hmm. asante mweshimiwa mwenyekiti mbona serikali ya kijiji wamepata asilimia nyingilabda okay. ni kujibu kama fatazo ifuatavyo mweshimiwa njumbe kwa kawaida hii asilimia 35 kwa ajili ya kamati kwa ajili ya kuendeshea msitu na hii asilimia tano inaenda kule halmashauri na wao kutokana na maduhuri yao pamoja na sisi mambo fulani fulani anatusaidia hiyo iliyobaki kwenye kijiji kwa maana itakuwa inaendesha mapat, mambo mazima yanayoendesha na kijiji kutokana na huduma za jamii kwa mfano zaanati shule na mambo mengine ndio maana kwamba tumeona kwamba kamati ipate asilimia thelathini na halmashauri ya kijiji pate asilimia Eh hiyo kamati asilimia ha wanafanyia nini e, kama nilivyotangulia kuzungumza pale mwanzo kwamba kwa ajili ya kuendeshea msitu unajua msitu unahitaji vitendea kazi kwa mfano wanakamati wanahitaji wakati we bima pia wanakamati wanavyoenda dolia wanatakiwa wapate maji ya kunywa kule wanavyoenda maji ya kunywa kama maji ya kunywa ambayo mliopanga nyinyi wenyewe kwamba wanavokwenda polini wakirudi wanapata shilingi elfu tatu kama maji ya kunywa alafu isitoshe tena vile vile ule msitu unahitaji ubabuliaji hiyo nayo vile vile wanajamii watakuwa wanashiriki kule watakuwa wanapata maji ya kunywa kwa hiyo hizo ndo kazi zake za msitu Eh? asanteni mheshimiwa mwenyekiti tumeelewa kwa jinsi mlivyotuelekeza lakini mimi nikiwa kama jumba wa kamati ya niliomba asili niliomba asilimia thelahina tano kwa sababu shughuli zetu za msitu ni ngumu sana labda hilo litafanyika lita, lita baada ya mkutano mkuu wa wanajamii wote naamini kwamba tutawaelekeza kama watakuwa na huruma ya kuona kwamba sisi tunalolifanya maana basi wata, wata asante kwa hiyo nashukuru waheshimiwa wajumbe kwa usikivu mzuri na kwa utulivu tumejadili mada yetu kwa utulivu kabisa bila matatizo bila jazba kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo kikao nimekifunga eh, kwa kweli utunzaji shirikisho wa misitu au misitu yenyewe kwa ujumla ina faida kama hizi ambazo sasa hivi faida zingine ukiacha kwenye uuzaji wa magogo mbao vitu vingine tunapata kwa mfano kama hivi kuni kama unavyomwona huyu mama hapa anapita na kuni zake tunapata uyoga asali dawa hivyo vitu vyote bila msitu kwa kweli huwezi kuvipata kwa hiyo hizo ndio faida za msitu E, nazungumzia utunzaji shirikishi wa misitu utunzaji shirikishi wa misitu una matatizo matatizo ambayo nayotaka kuyazungumza kama ifuatavyo tatizo la kwanza utunzaji shirikishi misitu unakuwa na wanyama karibu sana kwa sababu msitu ndio nyumba ya wanyama sasa kwenye kilimo kunakuwa na kuna matatizo kidogo kwa sababu wanafata vyakula ambavyo wanalima wananchi kwa hiyo ni ugomvi na wananchi ilo moja tatizo la pili ukweli ni kwamba kunakuwa na wananchi kwa kweli mwananchi kama mwananchi kumtoa mahala ambapo alipozoea kumpeleka mahala papya inakuwa kazi kubwa sana wanakamati wanavyoenda doria mara nyingine anaweza kuwakuta watu hiyo inabidi upushane wengine ana njaa na kesha jua kwamba akiangusha mti kipasua, napata chakula, basi kuna tatizo. sasa napataaula mara nyingine mnaulizana maswali mengine haya nogi anakwambia kwamba unataka kuniambia kwamba mimi nisipasue huu mti na nishapata liziki leo nitafanya kazi gani ili nipate riziki sasa inabidi umpe majibu ya kutosheleza ili aweze kurizika na aache mti kesho kutwa asipasue tena pia matatizo mengine yanakuja katika mbinu mbadala au kutafuta mbinu zingine za kujitafutia liziki kwa upande wa mwananchi sasa hayo nayo pia ni matatizo kwa hiyo nilikuwa na hayo kuzungumzia matatizo ya utunzaji shirikishi misitu tuna masikitiko na mayonzi kuhusu barabara kuanzia almashauri na shirika hali kama hii kumekuja mradi tunasikia tu kwamba kulikuwa na mradi wa milioni kumi milioni miamo matokeo yake hatukushirikishwa hata kidogo na hali ya barabara ilivyo ndo kama mnavyoiona hivi hali hii kweli ndivyo inavyokuwepo unaona huku na hali hii ngumu sana tuko katika hali ya matatizo kuhusu hata miradi yetu ya misitu hatuwezi kupata matajiri kwa sababu ya njia hii hatua yake ilivyokuwa sio mzuri meona hata mfano wa daraja lake lile ulioliona lile, lile alipo katika sahihi hata mara moja kwa hiyo matajiri wanashindwa kuvuka na kupata sisi uwezekano wa kuuza mali zetu kwenye msitu hali hii ni ngumu sana na tuna masikitiko sana atuhusishwi wanajamii atushirikishwi wanajamii kwa hiyo tunasikia tu mradi umekuja na mradi umeisha matokeo yake barabara hali inakuwa kiasi kama hiki sasa hapa tuko katika mashaka tuko katika mashaka sana na miradi yetu sisi jamii inapotaka kushirikishwa tutajua kwamba tumefikia hatua gani na tumeishia hatua gani lakini si tunafanya kusikia tu kwamba hapa ndio imeishaisha ile kwa hiyo tunaomba tukumbukwe na shirika tukumbukwe na almashauri utujue kwamba na sisi wanajamii tuna haki naona kwa hiyo hatuna mengi kuzungumza isipokuwa tuna mayonzi na shirika tuna mayonzi na halmashauri inaturudisha nyuma katika maendeleo naona

sasakufanyejewedoulaja ma sasa leo wende eh? yeah. yeah, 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 wewe na mwana mme muzio huyu maana sisi siutwamiliapa mtafanyagazigani tutakaa kukupikia tukukupikia kwanziaaaikkwenda kusimami sirikali si tunalilaumu na maji akuna tutakulaje tutakula hapa amani tuende maji tuchote matandu tubana huu hivu tu min umefanyaji maji masaidiapolini kule ndovu namwambia kwanzia leo isana hivi aendekiwangu kamka naoma ila jamao wakufatana nao umeona raha ssumaaluhusu Sasa Sasa na mme wangu mambo ya aibu kwani kosa lakee kosa la maji shida kilio chetu ndugu wananchi wa kisangi wote kwa ujumla kuhusu maji maji tatizo limekuwa sugu tatizo la maji ni sugu sana na la tujui lini tutagomboka nalo tuliamini shirika lilivyokuja kutupatia mradi wa maji tutagomboka lakini hata hivyo yameongezeka matatizo maana limewekwa bomba ukienda kugonga maji hayatoki pumu juu juu. kwa kweli tatizo la maji hatujui jinsi itavyotatuka tunaomba mashirika pamoja na serikali zitufikirie kwa umakini sana pale wanapoamua kutuletea maji hata hivyo tunavilio kuhusu viongozi wetu kama vile madiwani mradi unakuja wao amna, amna ujumbe wote sisi wanaotupatia ala usimamizi wala kuwaona matokeo yake tuna ambiwa, tuna kisima hiyo kilio hasa cha maji unakuwa mjamzito unahitaji maji unaenda spitali maji hakuna basiamekuwa mashaka tata baina mambo yote maendeleo yote bila maji ni kazi bule itakuja mashirika kutuletea mambo mbalimbali mbali. kama bado maji hatujayapata itakuwa ni kama kumpigia mbuzi gitaa mimi nikiwa kama mwanamama kisangi kilio changu maji sina mengi zaidi e, nafikiri kwamba nitusisi kama wanajamii wa kisangi tungekuwa tunaiomba halmashauri ya wilaya pamoja na mashirika ya binafsi pale anapotuletea miladi basi moja kwa moja sisi kama wanajamii tungeshirikishwa ili kuweza kutambua ule mradi katika utekelezaji wake na hatima ya ule mradi unapotekelezwa kuona manufaa ya ule mradi tunayaona moja kwa moja kwa sasa hivi kumekuwa na migogoro mikubwa kati ya jamii na uongozi na baadhi ya miradi mingine kutohusishwa kuto jamii moja kwa moja kiasi kwamba kumesababisha kelo baina ya uongozi na jamii inavyoonekana kama kuna hali ya ubabaishaji fulani kumbe ni jamii tu kukosa kuelewa namna ile miradi inavyoingia na inavyoishia. Kwa hiyo sisi kama wanajamii tungiomba sana serikali na mashirika binafsi pale inapotupatia miradi basi sisi kama wanajamii tushirikishwe wale ya mwanzo mpaka mwisho wa mradi. Hili lingeweza kusaidia sana kusukuma maendeleo ya jamii kwa sababu mtu anayeelewa ile jambo ambapo litenda maana moja kwa moja ingekuwa inasaidia kuona uhalisia wa lile jambo analoshiriki kwamba lipoje lakini kwa sasa jamii nashindwa kushiriki kwenye mambo ya maendeleo moja, moja miladi, kwa moja baadhi ya miradi kwa sababu taarifa sahihi za zile miradi Mimi Misitu. Misitu. naitwa amis chamatwa mshiriki kwenye filamu hii mii naitwa Chimkwanga, mshiriki kwenye filamu hii naitwa hii. Mimi naitwa juma chamatwa ni mshiriki kwenye filamu hii mimi naitwa fatumalilibembembe nimshiriki katika filamu hii mimi naitwa kashmali ni nimshiriki wa katika filamu hii mimi naitwa ni nimshiriki katika filamu hii misitu ni mali misitu yetu nayo tutunze hiyo ni kauli mbiu yatanhania ya, odiodi wanjani wakisangi twaingi furaha kubwa yapakisangi tutunze msitu wetu nayo hiyo iyoni kauli mbiu Tanzania tutunze msitu yetu nayo etutunze hiyo ni kauli mbiu yatanhania odiodi wanjani wakisangi twaingi tunayo tunaewofula kubwa yapakisangi tutunze msitu wetu nayo itutunze iyoni kauli mbiu Tanzania tutunze misitu yetu nayo itutunze iyoni kauli mbiu yatanhania odiodiwanjani wakisangi twaingi kubwa hapa yapakisangi